Kwenye channel yetu Ajira Update, na leo hii ninakuletea ni namna gani ambayo unaweza ukatengeneza CV yako ikakubalika sehemu yoyote pale. CV ya kikazi imekaaje? Hivyo kuwa nami unisikilize mwanzo mpaka mwisho tuweze kuelezana ni namna gani unaweza ukatengeneza CV. Bana, kirefu cha CV ni kama hapo unavyoona, inaitwa curriculum, namna hiyo, curriculum vitae. Sawa, hapa utaandika jina lako, jina la mtu anayeandika hiyo CV. Mfano kama unaitwa John Mbogo, utaandika hapa John Mbogo. Umenielewa? Kwa chini hapo utaweka namba yako ya simu ambayo inapatikana. Please usifanye makosa, unaweka au unapata kazi sehemu fulani wanakuambia submit CV, unashindwa kurekebisha kwenye masuala ya namba. Weka namba ambayo inapatikana iko hewani. Hakikisha kila kazi unayoiomba iendane na CV yako. Kwa hiyo kila kazi inakuwa na CV yake. Umenielewa? Kwa maana hiyo hapa utaweka namba yako ya simu ambayo inapatikana. Usisahau kuwa na email ambayo ni professional, utaiweka hapa email yako. Sasa cha kwanza ambacho unatakiwa kuweka personal detail. Personal detail ni nini? Ni details zako wewe mwenyewe binafsi. Wewe unaitwa nani? Umezaliwa lini? Umetokea wapi? Umeoa? Uwe ni Mtanzania au sio Mtanzania? Vitu kama hivyo. Personal detail short and clear. Kwa hiyo kwenye personal detail hapa kuna sex. Wewe ni mwanaume au ni mwanamke? Unaweka. Kuna date of birth. Umezaliwa lini? Unaweka. Kuna birth address. Umezaliwa wapi? Labda umezaliwa Mara, Mtwara, unaweka. Marital status, hii umeoa au umeolewa. Kama hujaoa upo single, unaandika single. Current residence, hii ni sehemu ambayo unaishi kwa sasa hivi. Hiyo ni muhimu sana. Kuna mtu mwingine anapeleka CV yake, labda yuko Dar, alafu kazi ajira ipo Dar na yeye mwenyewe yupo Dar. CV yake kumbe aliandika zamani alikuwa anaishi, tuseme alikuwa anaishi Arusha. Anashindwa kuedit hii sehemu ya current resident, anaacha Arusha, inamfanya anakosa kazi. Umenielewa? Kwa hiyo unapoomba kazi hakikisha CV yako unapitia tena unairekebisha. Unaandika hapa kuna nationality. Taifa lako wewe ni mtaifa gani? Kama wewe ni Mburundi sawa utaandika. Haya, unakuja information za wazazi, tunaita hapa parent information. Unamwandika baba, unamwandika jina lake, unaandika kazi yake, unaandika PO box, unaandika na namba yake ya simu. Kama hivyo nilivyoelekeza, unaweza ukanifuata step zote. Kama utahitaji ni kudraftia alafu nitume kwenye group channel, maana kuna group la WhatsApp ambalo ni channel ya WhatsApp natumia kushare information. Kwa hiyo unaweza ukaniambia nikutengenezee draft, alafu ukifika unapachika maneno sawa na kutupia kwenye group la WhatsApp, lakini itahitaji ucomment hapo chini tuone kama kuna mtu ana uhitaji. Utaandika na mother, na kwa mzazi utaandika jina lake, na kwa mama yako utaandika jina lake, utaandika kazi yake, utaandika PO box na namba ya simu pia. Utakuja academic and professional qualification. Hii academic and professional qualification ni level zako, umesoma nini kuanzia darasa la 7, la 4, form 4, advance, kama umepita degree. Kwa hiyo unafuata ngazi zote kuanzia elimu ya shule ya msingi. Utaanzia mara nyingi tunapenda kuanzia ngazi ya juu. Kama umesoma hadi degree utaanzia elimu ya degree. Utasema maybe bachelor of science sijui ni nini at Sokoine University, at Mzumbe University, at UDSM. Wewe sasa alafu unaandika mwaka ulioanza hadi ulioishia. Kama ulianza 2020 umemaliza 2024 unaandika. Utakuja maybe umepita A level. Kwa chini yake hapo unaweka maybe umepita A level, utaandika labda ukasema labda useme Mzumbe Secondary School from here to here, umeanzia labda 2010 hadi 2000 na ngapi utaandika. Hadi primary utaziorodhesha kwa chini zitafika. Utakuja kwenye language proficiency. Hii unajua kuongea lugha ngapi? Kwa hiyo hii language proficient, mfano huyu aliandika anajua kuongea lugha 2. Kuandika writing and speaking Kiswahili language.
writing and speaking English language too simple and clear. Umenielewa? Kuna hii hapa ni sehemu nyingine ambayo inaitwa work experience. Hii work experience watu wengi sana hawana experience na kazi. Hivyo kama wewe ni umesoma, maybe umesoma diploma, umefanya field sehemu, kama wewe ni mtu ambaye umesoma degree, umefanya field sehemu, basi andika zile sehemu ulizokuwa unafanya field kama work experience, itakusaidia sana. Hii workstation ni kwa mtu ambaye ameajiliwa. Sehemu ambayo anafanyia kazi ni wapi workstation, ameajiliwa lini na mwisho wake wa ajira itakuwa ni lini, unaandika. Hapa ni computer literacy, uwezo wako wa kutumia kompyuta ukoje, unajua kutumia kitu, yaani ukipewa kompyuta unaweza ukaitumia kiasi gani. Huyu aliandika yuko vizuri kwenye kutumia Microsoft applications such as Word, Excel, PowerPoint na kuaccess internet yuko vizuri. Jambo la mwisho hapa huwa kwenye referees. Hawa referees huwa mara nyingi ni mtu yoyote yule ambaye anaweza akapigiwa simu akaulizwa taarifa zako na akazijua. Kwa hapa nakusuggest sana mweke mzazi, mweke ndugu yako wa karibu ambaye anaweza akapigiwa simu na akajua wewe uko wapi na unafanya nini na wewe ni nani, akaulizwa kuhusu wewe. Maana hiyo hapo huwa tunaweka watu wa karibu sana kwenye ile referees. Lakini my own experience ni kwamba kuna baadhi ya watu huwa wanaangalia ni nani umemweka. Kama wewe umemaliza degree, basi at least angalau uwe unajuana na profesa hata mmoja umweke, ambaye anaweza kuwa anakufahamu, akipigiwa kuuliziwa kwamba fulani Joseph unamjua? Yes, namjua, ni mwanafunzi wangu. Hiyo huwa inakuwa perfect sana, au sio? Wengi wanasahau hii kipengele cha mwisho declaration, kwamba taarifa zote nilizozijaza hapa juu ni za kwangu. Umenielewa? Una declare kwamba taarifa zote ulizojaza ni za kwako, unatia na signature, unaandika na jina lako, maybe Joseph Jacob, jina lako hapa, signature unaandika hapa, hapa unaandika jina lako Joseph Jacob. Kuwa nami mpaka mwisho. Umenisikiliza toka mwanzo hadi mwisho. Ulikuwa nami EWDY Influencer, na hii ni Ajira Update. Tuongee TV, ndo habari ya mjini. Usisahau kucomment, usisahau kusubscribe. Asante.